Hii ndoa ilifanyika ya watu wawili, ya Our Excellency William Samoei Ruto na Bwana Gashagwa. So haiwezi fika leo ikuwe kwamba tunataka wamubandue naibu wa rais na rais yanabaki. Iwapo wanabandua naibu wa rais, hata na rais pia anafaa ende nyumbani, because kama ni kufail, wote wamefail. Nini? Ukabila Kenya mzima iko kila mahali. Mimi sioni mahali hakuna ukabila. Juzi hapa wakati sherehe, wakati Our Excellency amekuwa Eldoret, wakati anatangaza kwamba Eldoret sasa officially ni mji mkuu. Si yeye alikuwa anavuta kamba upande wake kwa watu yake. Sasa wakati Gashagwa pia anavuta kamba upande wake wa mlima, Gashagwa anaonekana kwamba yeye ako na makosa.